Tuangazie elimu sasa. Waziri wa elimu Profesa George Magoha amewaonya walimu na wasimamizi wa mtihani wa kidato cha 4 KCSE kuwa hatua zitachukuliwa dhidi ya wanaoendeleza mipango ya kusaidia katika udanganyifu kwenye mtihani huo. Kufikia sasa, Magoha anasema watu kadhaa wamekamatwa, wakiwemo watu 11 katika kaunti ya Kisii waliopatikana wakitumia kitabu hushi cha picha za watahiniwa. Simu 50 za rununu zimeripotiwa kunaswa, ambapo 35 zilipatikana katika shule ya upili ya St. Teresa hapa Nairobi. Washukiwa 26 walikamatwa katika shule hiyo. Simu hizo zinaripotiwa kuwa zilinuia kutuma majibu kwa watahiniwa. Tangu mtihani huo kuanza siku ya Jumatatu, wasimamizi 10 wamebadilishwa baada ya kupatikana katika hali tatanishi, baadhi yao wakiripotiwa kuwaruhusu watu wasiokubaliwa katika vituo vya mitihani. Wengine wakisemekana kupokea hongo ya hadi shilingi 120,000 kuwezesha udanganyifu katika mtihani.